ingere mwana mese mwene kumbana kutalio mwende mwanga kumbana kutalio mwana mese mwene kumbana kutalio uje mwanga kumbana kutalio Haleluya mtazamaji wa MCC. Mimi ni Msa Njosa, nikukaribisha katika matangazo haya kutokea hapa katika kisiwa cha Ukala, ni maeneo ya Katende. Leo hapa ni hitimisho la ziara ya baba mchungaji katibu wa diocese ya Mara na Ukerewe, Musa Filipo Kanwele. Karibu tuanze nawe na tumalize pamoja na wewe. Asante sana. Mchungaji Filipo Musa Kanwele ni mchungaji kwa kanisa la AICT, katibu wa diocese ya Mara na Ukerewe. Tuko hapa katika kanisa la AIC Katende. Tunahitimisha ziara ya katibu wa diocese, ziara ambayo ni ziara ya kitendaji. Tumeanza tarehe mbili, tumeingia tarehe moja mwezi wa tano, na leo tarehe tano tunahitimisha ziara hii katika kanisa hili. Na tumepita maeneo mbalimbali kama ambavyo nimesema, ni ziara ya kitendaji, ziara ya ilikuwa hasa na mambo mawili. La kwanza ni kuona kazi mbalimbali na huduma za Bwana ambazo zinatendeka katika makanisa, hasa katika jimbo hili la Ukara. Lakini pia kuhimiza na kuatia moyo wa Kristo na makanisa na viongozi kuendelea kufanya kazi na kutumika katika kiwango kingine. Kwa hiyo ilikuwa ni kuona kazi, lakini pia kutia moyo kuhuisha kazi zaidi ya Bwana. Kwa hiyo tumepata nafasi, tulikuwa timu, na nikiwa mimi katibu wa diocese pamoja na mchungaji mstaafu Shimba Ezroni, mchungaji ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya kamati ya uchumi, mpango na maendeleo, ama siku hizi tunaita mipango, uchumi, uwekezaji pamoja na maendeleo ya kanisa kwa diocese yetu. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kupita maeneo mbalimbali, na kimsingi ilikuwa ni ziara ya kitendaji ambayo ilihusisha kukutana na viongozi wa kanisa. Tulikuwa na vikao vya ndani kujadili, kuzungumza, kuelekezana, kufafanuliana katika mambo mbalimbali yakiwemo ya kiloko church, ya pastorate, ya kijimbo, lakini pia ya kidiocese na kitaifa. Tumefika maeneo mbalimbali yakiwemo pale kanisa la Bwisia, ambapo tulikuwa na makanisa matatu: Bwisia, Katende pamoja na Nyang'ombe. Tulikutana kwa pamoja na viongozi wa makanisa matatu, lakini pia tumefika katika kanisa la Nyamsi, ambapo tumekutana na makanisa pia loko cha chitatu. Tumefika makanisa mengine ya Kome, na pia jana tulivuka tena kisiwa kingine kuelekea kisiwa cha Sizu, ambako tulikutana na viongozi wa kanisa la Sizu, na leo tunahitimisha hapa. Katika ziara hii tumeona kazi mbalimbali zikifanyika, ikiwemo huduma kubwa na baraka ambayo mtumishi wa Mungu mchungaji Manyama pamoja na kanisa la Family Fellowship Center kule Alabama, Marekani, wamefanya kazi kubwa katika maeneo haya. At least kila local church unakuta kuna kanisa limejengwa jengo, lakini pia na vitu mbalimbali ikiwemo mabenchi na vitu mingine. Tumeona huduma hiyo kubwa, lakini pia tumeona tumeshuhudia historia hapa Katende. Ni kanisa ambalo limeanzishwa mwaka 1939, zamani kweli, ni lina historia yake, akiwemo mtumishi wa Mungu na
na mtumishi ambaye alianzisha kanisa mahali hapa ama huduma kipindi hicho, mtumishi wa Mungu mwinjilisti Masana Guliro, na baadaye walifuata wamishonari, na leo tunaona kazi kubwa na tumeona pia fursa ya maeneo mbalimbali. Mfano kama hapa Katende tumetembelea eneo limezungukwa na bahari, lina ardhi nzuri, lakini pia lina eneo nzuri la namna ambavyo tunaweza kufikiria zaidi katika masuala ya kuimarisha uchumi. Lakini katika vikao vyetu pia tumehimiza masuala ya umoja wa kanisa, kuimarisha umoja wa kanisa, na hii imekuwa dhana, amini imekuwa jambo kubwa la kuhimiza ili tuwasaidie viongozi na Wakristo wa IC kujua sisi kanisa ni moja, lina levels ama lina levels za utawala. Tuna makao makuu, lakini tuna diocese, tuna jimbo na pastorate, tuna local church. Sasa kuna Wakristo ambao na viongozi ambao ni kama hawaelewi kwamba tunapokuwepo kwenye local church bado tunawajibika katika ngazi za juu. Tumelihimiza vizuri, tumefafanua, na kuna maelekezo mengine tumeyaacha, lakini pia ikiwemo agenda kubwa ambayo tunayo sasa ya ujenzi wa ofisi kuu. Tumefurahia katika mabadhi ya local churches zimechangia, lakini tumehimiza sehemu ambako bado walikuwa hata waelewi. Tumetoa picha ya namna gani ofisi hii, jengo hili limekufika katika gorofa ya 4 na sasa tunamalizia gorofa ya 5 ambayo itakuwa ni ukumbi. Kwa hiyo tumefafanua mambo haya. Lakini pia mawasilisho, wajibu wetu kanisa la EIC, tunasimamia misingi ya kujitegemea, misingi ya kujieneza na misingi ya kujitawala. Tunayo marafiki, lakini sisi ni kanisa ambalo tunajitegemea na tunafanya kazi na kuwajibika sisi wenyewe. Tumekuwa na wakati mzuri sana. Ipo changamoto tumeziona katika makanisa ndani ya jimbo hili, moja ikiwa ni ile dhana ya utegemezi. Tumeiona kuwa ni kubwa dhahiri, maana unakuta sehemu nyingine unakuta kanisa limejengwa na misaada mbalimbali ipo. Kuna maeneo ambako tumeweka visima, lakini unakuta Kristo hawezi hata kujenga choo, hawezi hata kufanya kitu kingine, wanasubiri misaada. Tumesaidia kufafanua umuhimu huo kwamba sisi na Kristo tumeokolewa tumtumikie Mungu sisi na mali zetu. Kwa tumejaribu kuondoa hiyo dhana ya utegemezi kwamba lazima tufanye kazi tuwajibike. Lakini pia tumeona kuna mifumo dhaifu ya taarifa ya mapato na matumizi. Kuna maeneo mengine tumeona ambapo unaona kabisa rasilimali zipo, lakini hakuna uwazi katika matumizi, mapato na matumizi ya fedha. Tumeelekeza, tumefafanuliana, tumetia moyo, na moja amini mwisho wa siku tumetoka na ufahamu moja na viongozi kuona ukaribu. Lakini pia wameonyesha uhitaji na kufurahia ziara hii kwamba ni ya kitendaji ya kukaa na viongozi na kuzungumza. Kwa hiyo walikuwa na nafasi ya kutoa mrejesho, ya kutoa maoni yao, ilikuwa nzuri sana. Na kwa hiyo wamehimiza pia tuendelee na ushirikiano huu mkubwa. Lakini pia wameomba basi katibu anapotembea aje pia na viongozi wa idara mbalimbali ili kubridge hiyo gap kati ya diocese na levels za chini. Kwa hiyo tunafurahi leo tuko hapa Katende kuhitimisha tu ziara hii. Imekuwa ya baraka na imekuwa ya muunganiko, na tumejenga ushirikiano na kuona kwamba kanisa la Yesu ni moja na tunahitaji kuwajibika sisi sote. Sifiwe, naitwa Hezron Shimba, mchungaji mstaafu kutoka Bunda Chiringe. Nimeambatana na katibu wa diocese kwenye ziara hii. Alinialika kwa sababu mimi pamoja na kuwa mchungaji mstaafu, lakini pia ni mwenyekiti wa idara ya mipango uchumi, uchumi uwekezaji na maendeleo. Katika ziara hii tumebarikiwa sana kuona maendeleo mbalimbali yanayoendelea katika local church za kisiwa hiki cha Ukara. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kazi kubwa ambayo hasa imefanywa na mchungaji Steven Manyama aliyeko Marekani. Kwa kushirikiana na Wakristo wa Maroko Church ya hapa, tumeona kazi kubwa hasa ya ujenzi wa makanisa pamoja na viti vya kukalia katika makanisa hayo. Yote kwa yote tumeona uchangamfu wa watu katika Maroko Church haya, jinsi wanavyochangamkia fursa hii na wanajitolea
kusapoti kazi ya Bwana, ikiwa ni pamoja na kuhubiri injili ili kuweza kujaza watu katika makanisa hayo. Yesu asifiwe. Ninaitwa mchungaji Ezekiel Rusana. Ni mchungaji wa pastorate hii ya Katende. Nimekuwepo hapa tangu 2017. Ninamshukuru Mungu sana. Lakini tumekuwa na baraka kubwa sana kwa juma hili kwa ujio wa katibu wetu wa dayosisi ya Mara na Ukerewe, ndugu yetu mchungaji Kanwere. Kwa kweli imekuwa baraka tangu tulipompokea. Tumekuwa tukizunguka kufanya huduma mbalimbali. Kwa kweli imekuwa baraka kubwa. Lakini vile vile tunaendelea kutoa shukrani sana kwa ofisi ya juu kwa kuanza kushuka chini kuonana na Wakristo moja kwa moja na kusikiza kero na kuwasaidia. Imekuwa baraka pia. Tuko hapa leo kuhitimisha ziara hii katika pastorate hii ya Katende, ambapo sasa ni makao makuu ya jimbo. Na kwa sababu hiyo sasa tunao ibada kubwa na marumu kabisa inaendelea kama ambavyo unashuhudia. Tunawashukuru sana watu walioshiriki. Tunashukuru wageni walioambatana na katibu wetu wa dayosisi yetu ya Mara na Ukerewe. Tunawakaribisha tena Ukara, karibuni Ukara. Sasa kumekucha na Ukara sasa ni baraka tele. Mungu awabariki sana, asanteni. Kwa jina naitwa Elisha Paulo, ni mzee wa kanisa Local Church ya Katende, pastorate ya Katende, jimbo la Ukara. Tumekuwa na ziara ya mchungaji katibu wa dayosisi, ziara ambayo Wakristo wameipokea kwa moyo mkunjufu, kwa sababu imekuja kuibua mambo mbalimbali ambayo aidha kwa wakati huo walikuwa wapati nafasi ya kuchangia, kutokana na kwamba uongozi wa ngazi ya dayosisi ulikuwa haufiki mara kwa mara katika makanisa na katika maroko chachi kuona ni jinsi gani ya kuliendeleza kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Daniel Manyama, mzee wa kanisa la IC Roko Chachi ya Katende. Na kwamba tuko kwa ajili ya siku ya leo kushukuru na hasa viongozi wetu wa dayosisi ya Mara na Ukerewe walitutembelea leo, viongozi mchungaji Kanwere pamoja na wengine ambao wamehusika kwa ajili ya safari hiyo. Mungu wetu amkuwa pamoja nao, na siku ya leo tarehe 5 ni siku ya hitimisho ambao tunahitimisha safari ya watumishi wa Mungu kutoka dayosisi yetu ya Mara na Ukerewe. Na hivyo sasa nipende kushukuru sana kwa Mungu wetu amekuwa pamoja nasi kwa ajili ya siku nzima na kwa ajili ya safari ya viongozi wetu wa dayosisi ya Mara na Ukerewe. Mimi naitwa Yusuf Manyama, ni mhudumu katika kanisa la IC Katende, pia ni mnidhamu katika kwaya ya Neema kwaya Katende. Napenda kushukuru kwa ujio wa mkatibu wa dayosisi kututembelea katika kanisa letu la IC Katende. Chaengere mwana mese mwene kumbana kutalio, mwende mwanga kumbana kutalio, mwana mese mwene kumbana kutalio, uje mwanga kumbana kutalio. Asante sana mtazamaji kuendelea kufuatilia matangazo haya. Tulikuwa na ziara ya baba mchungaji katibu wa dayosisi ya Mara na Ukerewe, Filipo Msa Kanwele, katika jimbo la Ukara. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Msa Njosa, the big one wa MCC. Chaengere echalo chaengere mwana mese mwene kumbana kutalio, mwende mwanga kumbana kutalio.
kutalio mwana nese mwene kungwana kutalio uje umawanga kungwana kutalio Yes, I